Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami hapa kwenye jarida. Tunatathmini jinsi hali ilivyo katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kumbuka kando na wachanganuzi ambao niko nao hapa studioni, vile vile tunatupa jicho letu katika maeneo mbalimbali tukiwa na wanahabari wenza ambao vile vile wanatupambia taswira ambayo inajitokeza, iwe ni jijini Nairobi, maeneo ya Mombasa, Nyeri na hata Kisumu miongoni mwa miji mingine. Karibu sana mtazamaji. Wakili, kabla tuelekee mapumzikoni, Luchetu alikuwa anatueleza mkondo ambao mazungumzo huenda yakachukua na pengine yanaweza yakafanyika kivipi wapo kuna haja ya mazungumzo ili kuweza kuleta mwafaka wa hali ambayo inashuhudiwa. Manake tumeona marais wa awali alivyotaja, tuliona Rais Uhuru Kenyatta, tuliona enzi za mwenda zake Mwai Kibaki, wote wameshuhudia hali hii ya ateate kwenye utawala wao. Lakini sijui hii hali ambayo inaibuka saa hizi, je, mazungumzo ndio mwafaka, na pengine mazungumzo yawe kivipi yasije yakawa yanatwaliwa na siasa? Tumeona utawala tofauti ukiwa na mazungumzo. Rais Kibaki alikuwa na mazungumzo na ndugu yake Raila Odinga, wakaunda serikali ya mseto mwaka 2008. Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2018 pia alikuwa na mazungumzo na salamu za heri, handshake, na ndugu yake Raila Odinga, na ikafuatia serikali kufanya kazi pamoja na upinzani. Rais Ruto kwenye awamu yake tayari amekwisha kuwa na mazungumzo na Raila Odinga, na wakaafikia ile ripoti ya NADCO. Na ile ripoti ya NADCO ilizua masuala nyeti. Kulikuwa na swala la gharama ya maisha, tukawa na swala ya haki ya kupiga kura, tume ya kupiga kura iundwe kwa njia ya haki, masuala kama hayo. Na hapo pengine ndipo shida ilipoanzia. Wakati kuna mazungumzo katika taifa la Kenya, mwisho ni kwamba wanagawana viti. Upinzani na serikali wanaafikiana na kugawana viti. Kwa hivyo mazungumzo kihistoria katika taifa letu yamekuwa ni mazungumzo ya kibinafsi. Na ndiposa sasa hawa vijana wa Gen Z na taifa kwa jumla haliangazii mazungumzo kama kile kitu ambacho kitatupatia gharama ya maisha kurudi chini na masuala kama hayo. Hakuna tena motisha ya wananchi kutarajia kwa mazungumzo yataleta lolote zuri. Mazungumzo haya tayari tunaona yamekwisha tekwa nyara na wanasiasa, haswa sana wanasiasa wa upinzani. Na nimshukuru sana aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha DAP Eugene Wamalwa. Wameonekana wenye msimamo kwamba iwapo kutakuwa na mazungumzo ya kuwe kwa ile msingi ya NADCO, ya gharama ya maisha, haki kwa Wakenya na masuala mengine. Lakini tumeona chama cha ODM hapo awali kikiwa kinataka kuingia kwenye serikali, hakitaki. Na sasa hivi Raila Odinga yuko kama ule mwana Biblia aliyesema, mwili unataka lakini roho, ama roho inataka lakini mwili. Mazungumzo haya kama yatakuwepo yasihusishe wanasiasa. Na hawa vijana wa Gen Z huenda ni vijana wadogo, lakini wanalosema lazima tuone maana yake. Iwapo ni shida na tatizo la ufisadi, unahitaji mazungumzo na Wakenya, ama unahitaji mazungumzo na taasisi iliyopewa mamlaka ya kikatiba ya kupigana na ufisadi? Sasa hivi kulingana na mimi sio wakati wa mazungumzo. Sababu gani? Hakuna wa kuzungumza naye. Kama ni wanasiasa, wamekwisha zungumza. Rais Ruto amekwisha zungumza na Raila Odinga kufuatia kile kikao cha NADCO walipozungumza. Kama ni wanataasisi wake, Rais Ruto hahitaji mkutano wa kitaifa na mdahalo wa kitaifa ili kuzungumza na taasisi zilizopewa mamlaka ya kikatiba kufanya kazi. Hamna haja ya mazungumzo, haja iliyopo sasa ni haja ya matendo. Haja ya matendo muhimu sana. Lakini Luchetu, kufikia sasa swali ibuka ambalo limeendelea kuibuka ni kwamba vijana bado wameendelea, sura zao hazijulikani ni kina nani. Leo waweza kuzungumza na huyu, kesho mwingine achipuke. Lakini tumeona hata viongozi wakongwe, kama jana ulifuatilia, kulikuwa na viongozi kama vile speaker wa zamani Francis Ole Kaparo, kulikuwa na kina Marende, kulikuwa na baadhi ya viongozi wale ambao walijitokeza kama sura ya sijui kama ni kuleta uwiano wa taifa. Sijui kwa mtazamo wako, pengine wao walikuwa naomba kwamba basi rais kufuatia yale ambayo ametekeleza, ikiwemo kuondolewa kwa ule msaada wa fedha, baadhi ya yale ambayo pengine maafikio ambayo amefikia kufikia sasa, angepewa muda anga pengine tuone atachukua mkondo upi, alafu jenzi wajitokeze tena. Wewe unaonaje, pengine wasikize sauti ya hawa wanasiasa wakongwe? Mimi kwangu, mtazamo wangu ni kwamba kwanza mazungumzo si mabaya, na mazungumzo ni vyema kwamba yaweze kuendelea.
lakini kuna maswala ambayo hayahitaji mazungumzo ili kuyatekeleza. Tatizo ambalo linajitokeza sasa hivi ni kwamba tuna tatizo la uongozi wa Rais William Ruto. Kwa sababu ipi? Amekuwa na nafasi ambayo amenadi sera zake kuanzia pale mwanzo, akapata nafasi hiyo kwa kuungwa Mkenya na Wakenya asilimia hii ambayo walimpa kura. Lakini amepoteza nafasi hiyo kwa sababu ya ndimi na semi zake za kuahidi mengi ambayo ameahidi na amekosa kuyatekeleza. Wakati huu viongozi hao wanapojitokeza ije waje kumsaidia ama kuunga mkono tuwe na mazungumzo, ni vile wanaona kwamba kuna utepetefu pale juu ambapo uongozi unatakiwa uo unapeanwa kutoka kwa rais. Na nafasi hii inakuwa kwamba ikiwa hawa viongozi wanaona kwamba ikiwa rais ataendelea vile anaendelea, huenda tutumbukia nyongo. Ndio hivyo wanaona kwamba heri waje kama wazee wenye hekima, wajaribu kuleta uwiano kati ya wapinzani na rais mwenyewe, na pengine itasaidia kudhibiti makali ya vijana ambayo wanasindikiza ili serikali iweze kufanya mabadiliko kadhaa. Lakini tena nirejee hapa niseme hivi. Tatizo ambalo tuko nalo sio tatizo lililetwa na William Ruto. Ingawaje yeye ni baadhi ya viongozi ambao wamechangia tuwe na shida ambazo Gen Z wanasukuma. Kumaanisha kwamba ningemtarajia rais awe kwa nafasi nzuri kwamba anaelewa shida na tatizo ambalo taifa linapitia, kwa sababu yeye amekuwa makamu rais kwa miaka 10 na sasa akona nafasi nzuri ya kupeana mwelekeo. Ikiwa mazungumzo yamefanyika na anaelewa historia kwamba haya mazungumzo yamekuwa ya siasa za kibinafsi, basi aselekee njia hiyo, atumie nafasi yake kama rais kuweza kufanya mabadiliko ambayo yadawaridhisha Wakenya wote, na yeye akona nafasi ambayo mimi naona kwamba asipotekeleza vizuri hata hawa sita ambao ameweza kuwateua huenda watakatilewa na bunge baada ya bunge kuweza kuchapa na wale vijana wa Gen Z. Na saizi tunamulika zaidi chochote ambacho serikali inafanya. Ikiwa serikali haijatokeza kinagaubaga kufanya mambo tofauti, basi itabidi yale mazungumzo ya wale wazee ambao wamesha kuwa kule mashinani wareje kuchukua uongozi wasaidie William Ruto. Mm-hmm. Lakini wakili bunge, wabunge wamelaumiwa kwa kuwa tu vibaraka wa kupitisha na mmoja wa sababu zilizosababisha hata haya maandamano na hii hali inayoshuhudiwa, wamerejelea vikao vyao. Ungewashauri vipi? Waanze kwa gulipi? Ni mmoja wapo wa mihimili mitatu ya serikali. Wafanye nini katika kuhakikisha kwamba pengine taifa linasonga mbele? Bunge la taifa linapaswa kujisimamia. Linapaswa kuwa na uhuru kama vile katiba ilivyolipa uhuru. Hakuna msingi ya vyama kwenye bunge la taifa. Wabunge wanapaswa kutekeleza wajibu wao bila kuzingatia ushawishi wa kisiasa kutoka kwa muhimili wa serikali kuu ama idara ya mahakama. Mihimili hii mitatu imewekwa na katiba na kuafikia malengo fulani. Lakini bunge la taifa kwa miaka mingi tangu katiba mpya kutekelezwa kimekuwa ni kibaraka cha serikali kuu, na unapata kwamba yale yanayotendeka bungeni haswa sana yanatoka kwenye ikulu. Hata huo mswada wa fedha, yale mabadiliko ya kwanza yaliyopendekezwa na wabunge yalifanywa kwenye ikulu. Na unajua sasa kwamba hakuna tofauti kati ya ikulu na bunge. Ndiposa wa Kenya wakakosa imani na muhimili wa bunge. Na tatizo la wa Kenya kukosa imani kwa taasisi zilizowekwa na katiba limechochea watu kwenda kwenye barabara ili kujichukulia mamlaka mikononi, kama vile kipengele cha kwanza cha katiba kinachosema kwamba mamlaka yote yako kwenye wananchi. Lakini wabunge wamepewa nafasi nyingine mwafaka ya kujinasua katika huu mtego na utekwaji nyara na serikali kuu. Na hilo litatokea wakati watakuwa wanawapiga msasa wale mawaziri ambao wameteuliwa. Na tayari spika wa bunge Moses Wetangula, na nimshukuru kwa hilo, amesema kwamba kila waziri aliyeteuliwa na rais ama aliyependekezwa na rais atapitia msasa wa bunge la taifa. Na rais kazi yake ni kuwasilisha majina tu. Wabunge, kwa sababu wao ndio wawakilishi wa Wakenya, wanapaswa kuwapiga msasa wakizingatia kwamba Wakenya wana hisia zipi na aidha kukubali ama kuyakataa. Na ukiangalia hisia za taifa sasa ni kwamba wale waliohudumu kwenye baraza lililofutiliwa mbali hawapaswi kurejesha. Macho yote sasa yataliangazia bunge wiki lijalo watakapokuwa wanawapiga msasa hawa wabunge na kuona kwamba
kuna utofauti ya bunge ya leo na utofauti na lile bunge ambalo lilikuwepo kabla ya jaribio la kuchoma bunge. Na nina matumaini makubwa kwamba kama wabunge wana masikio wameyasikia. Mm. Na kama hawana masikio watajelelea makosa tu ya kupigiwa simu na rais ama serikali kuna kuambiwa huyo Duale, huyo Kindiki mpitisheni, mengine mtajibu mbele. Wakifanya hilo bado wananchi naona wakiwasalimia katika shughuli zao za kutekeleza wajibu. Maana wengi wao tayari wamesalimiwa. Tunapomalizia Luche, tunapotoka ulizako za mwisho, pengine basi mwafaka uwe upi? Tutaendelea hivi kwamba inapofika Jumanne watoto hawaendi shule, biashara hazifanyiki, ushuru unapotea, iweje? Rais ako na nafasi nzuri ya kuweza kupeana ile kwa kimombo nasema raft of measures, ambapo anaweza kuyatekeleza, atoe order, executive order, kuweza kushughulikia maswala mawili, matatu, manne ambayo jenzi wameweza kuyasindikiza. Ili ikuwa tutaendelea mbele kama taifa, tuweze kupata nafuu kwamba rais ana nafasi ya kutekeleza haya na anatumia nafasi ile ipasavyo. Haya maswala ambayo vijana wanauliza, uwajibikaji, maswala ya ukabila, masuala ya kuhakikisha kwamba sekta zote zinainuliwa na zinafanya kazi, si masuala ambayo yanahitaji mazungumzo. Rais atumie nafasi hii kupeana mwelekeo katika sekta mbalimbali ili taifa lirejee kwenye msimamo ambao tunataka, ili wote tuweze kuhusika kwa kujenga taifa. Kwa sababu kwa sasa hivi hatuna biashara ambazo zinaendelea, sekta zote ziko chini, na hatutaendelea hivi ikiwa rais ataendelea kunyamaza na kukosa kuchukua uongozi ama kuhakikisha kwamba anawajibika. Basi tunaweza kwamba itabidi tutafute njia nyingine mwafaka na pengine mazungumzo yataweza kutusaidia. Mm. Lakini kwa sasa achukue nafasi yake, atekeleze wajibu wake kulingana na matarajio. Ako na uwezo kwa kutumia vyombo vyake vya dola. Mhm. Pengine kwa kiduchu tu Luchetu, tumeona taswira ambayo inajitokeza katikati ya jiji la Nairobi. Kuna kile kizaazaa alivyotueleza David Mudhoka ambacho kimeanza kushuhudiwa. Athari za kizaazaa cha aina ile ikilinganishwa na pengine maandamano yaliyopangwa ya amani ni ipi? Dadangu, ni kurejesha kwenye historia kidogo ili kuweza kujibu swali hilo. Katika hali ambayo watu tunapata nafasi ya kutekeleza mabadiliko ama mageuzi ya kitaifa, huwa tunaingiliwa na dhana ya ukabila. Na ndio unaona kuna wale ambao wanaegemea upande fulani ambao wanajitokeza kudhamini makundi ambayo yanajitokeza kupinga maandamano. Na kuna yale ambayo anaamini kwamba haya maandamano huenda yatatuzalia matunda. Na taswira ambayo inajitokeza si nzuri, kwa sababu kuna wale ambao wanaegemea upande na mrengo tofauti tofauti na wanatumia nafasi hiyo kuweza kuleta zile gasi ambazo tumeweza kushuhudia. Na lingine utaona kwamba wale ambao wanadhaminiwa na wanajulikana, la kushangaza ni kwamba vyombo vya usalama havitumii nafasi hiyo kuweza kuwalinda waandamanaji ipasavyo kulingana na sheria. Kumaanisha kwamba vyombo vya serikali vimeweza kuegemea upande mmoja wakati maandamano haya yanaendelea. Mm-hmm. Na hivyo si vyema. Si vyema kabisa. Tunapomalizia, ukirejelea hali ambayo tumeshuhudia pale jijini katikati ya jiji la Nairobi, wakili, na hata tunapomalizia mwafaka uwe upi pengine? Naarifu kwamba tungali na muda kidogo. Wakili, turejelee hali ambayo inajitokeza pale katikati ya jiji la Nairobi. Athari zake ni zipi? Maanake hao ni waandamanaji ambao wanasema wao ndio waandamanaji wa amani. Kwanza, jijini Nairobi kuna tatizo. Kuna makundi mawili yanayoandamana. Kundi la kwanza ni lile kundi nalosema kwamba sisi tunaandamana, tunataka utawala mzuri, uwajibikaji wa serikali. Kundi la pili ni lile linaloandamana likisema kwamba sisi ni waandamanaji wanaounga serikali mkono. Tunataka amani, hatutaki vurugu hapa jijini. Na wale waandamanaji wanaounga serikali mkono, mimi nikija hapa nimekupita jijini, nikaona wanapewa mafuta kwa lile Rubis, pale Rubis wanaekewa mafuta 1000 kwenye pikipiki wakienda kukimbia jijini. Hiyo ni mbinu potovu ya kukabili waandamanaji na tatizo linalotukumba, kwa sababu jinsi watu wachache wanafadhili wale pengine waandamanaji wa kawaida, nayo serikali pia inafadhili waandamanaji wa kudumisha amani, haya makundi mawili ya kipatana, kutakuwa na machafuko ambayo haijashuhudiwa katika jiji la Nairobi. Kwa hivyo vitengo vya usalama viweze kutafuta mbinu mbadala, mbinu yenye amani, mbinu shirikishi ya kuzuia kuandamana kwa kuharibifu
mjini. Ukweli ni kwamba kuandamana ni haki ya kikatiba na hatuwezi kuwa na yoyote atakayemlipa yeyote kuzuia kuandamana. Ile la kuzuia na ambalo pia mimi nawataji kuambia Gen Z na Wakenya kwa jumla kwamba katiba inawakubalia kuandamana, ila lazima iwe ni kwa njia ya amani, lazima iwe bila uvujaji mali, bila kuhangaisha maisha na hali na utendakazi wa wananchi wa kawaida. Wakati waandamanaji wanapoanza kuchochea ghasia na kukosesha watu amani, wanapoteza ulinzi wa kikatiba uliowekwa kwa msingi wa katiba ya Kenya. Lakini maandamano ya amani inapaswa kudumu kwa sababu ni njia pekee ya kuhakikisha kwamba serikali inawajibika. Lakini maafisa wa polisi wakiongozwa na kaimu inspekta jenerali Douglas Kanja wanasema baadhi ya waandamanaji wengine mara nyingine hawajatoa ilani kwamba watakuwa wanaandamana. Kwa mfano leo walikuwa elekea maeneo ya uwanja wa ndege. Athari za kuelekea maeneo yale ni yapi? Kwa uchumi, kwa hali ya taifa kwa ujumla, pengine wataweza kuingia pale kwa mfano, na itamaanisha nini wapo watafaulu? Kwanza Kanja aelezwe kwamba yeye amepewa kuwa kaimu inspector generali hata wiki mbili hazijaisha na mkamia maji hayanywa, kianywa umsakama. Huenda haya maji yakamsakama. Kanja aelewe kwamba kwa msingi wa katiba 2010 hauhitaji kupea ilani mtu yeyote ili kuandamana. Yeye anaangalia zile sheria ambazo ziliwekwa na wakoloni kusaidia mkoloni kunyanyasa Mwafrika. Yeye hajaangalia katiba na kuzingatia ile katiba inavyosema. Mahala kama JKA ni mahala ambapo pamelindwa na serikali. Hakuna sehemu yoyote humu nchini ambayo katiba inasema huwezi fika ili kupeana ile public petition. Lile ambalo waandamanaji hawapaswi kufanya ni kuharibu shughuli za kutua kwa ndege na operesheni za pale JKA. Lakini kwenda kuandamana kwa kwa ofisi na kusema kwamba hili linatukera na kwamba hii ndio public petition yote, hakuna sheria ya kulipinga hilo. Na askari pia wajue kwamba haya maandamano yanayoendelea ni ukombozi ambao utafaidi hata sekta ya polisi. Wasionekane kutumika vibaya na serikali ili kuwakandamiza watu wasiokuwa na lengo na nia mbaya. Hata ikulu ya Nairobi unaweza peleka kule ilani yako na kusema kwamba rais na kupatia makataa ya siku 12 wewe umefanya hili, lakini iwe tu kwa njia ya amani na kama hujajihami na silaha ambazo zinaweza kukosesha wananchi amani. Kwa hivyo Kanja yeye atulie, amepanda mchongoma na kushuka huenda ikawa ngoma. Asante sana. Bila shaka wakili Ken Echesa, asante sana kwa muda wako na vile vile kauli zako wakili, na vile vile Luchetu Likaka ni mchanganuzi wa sera, asante sana vile vile kwa muda wako na kauli zako. Mtazamaji, ndio hali ambayo iko katika maeneo mbalimbali humu nchini. Ashley Mazuri anajaa na taarifa kwa lugha ya Kimombo, na hivyo basi mengi zaidi utakuwa unayapata. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, kwa niaba ya kikosi kizima na kutakia adhuhuri njema, kwa heri.